Karibuni vipenzi vyangu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika wali wa karoti. Hili pishi ni tamu sana. Usiache kujaribu, usiache kuangalia mpaka mwisho. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Vipindi vya mapishi mbalimbali na stories zinazohusiana na mapishi. Na kwa kuanza pishi letu nitaenda kuanza na karoti moja kama jinsi unavyoiona. Nitaenda kuipasua katikati. Kama jinsi unavyoona. Na baada ya kuipasua katikati mara nne, nitaenda kuipasua tena kwa urefu refu. Na nitaenda kukata vipande vidogo vidogo kama jinsi unavyoona. Vipande vyangu nataka vitokee vya cubes ili uwe na muonekano mzuri. Unaweza kutumia kwa namna yoyote unayopenda. Nitaenda kuweka maji kikombe kimoja kwenye sufuria. Tafunika sufuria na nitachemsha maji mpaka pale atakapokuwa yamechemka. Na baada hapo nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha, nitaweka mafuta vijiko vitatu vya chakula. Nitaweka tena mchele kikombe kimoja ambao tayari nimeshauosha. Baada hapo nitaenda kuchanganya vizuri mchanganyiko wangu na nitafunika sufuria. Nitapika mpaka pale maji atakapoelekea kukauka. Nitafunua kama jinsi unavyoona, maji yamebaki kidogo. Na nitaenda kuweka karoti zangu ambazo tayari nimeshazikatakata. Na baada ya kuweka karoti, kama unavyoona karoti ni nyingi kidogo na nimetaka iwe hivi. Na sijataka kuivisha kuanzia mwanzo kwani nilitaka karoti zangu zisiwe laini sana. Na baada hapo nitaenda kuzichanganya karoti kama jinsi unavyoona. Bila kusahau nazi kwa ajili ya kunogeza pishi letu. Nitaenda kuweka kijiko kimoja cha chakula cha nazi. Na nitachanganya mchanganyiko wangu vizuri ili uweze kuchanganyikana. Nazi iweze kushika kote isikae sehemu moja. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na baada ya hapo nitaenda kufunika sufuria. Na nitaacha mpaka pale pishi langu takapokuwa limeiva kama jinsi unavyoona tayari wali wetu umeshakauka. Na nilipika kwa moto kidogo kipindi nimefunika mara ya pili. Ningependa kujua unapikaje wali wa karoti nyumbani. Hem tuandikie hapo chini pia na watu wengine waweze kujifunza pishi lingine jipya la wali wa karoti. Na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali na mapishi mbalimbali. Na pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Naomba uniandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea. Na pia kama bado hauja comment hapo chini, naomba comment, like, share na wenzako waweze kujifunza mapishi mbalimbali yatokayo Mapishi Food Life. Na wali wa karoti guys ni mtamu sana, usiache kujaribu. Unaweza ukala na marage, unaweza ukala na kitu chochote kile. Inakuwa na muonekano mzuri na unavutia hasa ukiwa ni wali wa watu wengi. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video unaitazama kwa chini mkono wako wa kulia kuna neno jekundu. Bonyeza hilo neno subscribe, pia bonyeza kengele notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao tayari wamesha subscribe. Na kwa wewe unayetazama video hii, asante sana na usiache kutazama video zingine. Kwa heri, tukutane katika pishi.